This sky is peach. Yani, I got the range. Yani, you want to go to the Haria Colada, Savaram, Asa is Ramukam needs a range. Mokambo, she's a mere Sapatiang on Betal, Okola the range. Pity Mandala Magazine. Baba Jinga make up. Where do you? Have you seen the cast? Wah, Ugamoha, the Jin. Wah, it's a new visitor Sazaman, Macruz in Europe, or Jenna Motown. But with the city, but why? Why did you see that lost? Did you lost? Bana bakhana zavali ya bavezani vedi ya bavachan zango ngo ngo. Bara za chubis niza da chugu niza chubis niza chugu. Kwa ningalo kato kari inge muno makarebe kalando lad muno madalo songo friends. This is the high post. Ningalo kato inge bana be posa bana on. Hey me so karoshi hosi ni karoshi hosi ni karoshi. Bolsa na kilese muno be posa bana. Who here the posa fu? Muno ato kato sakumu dandy. Sasa muno sahi ni kato sahi. Mugambo sonde mono. Mono mwana no mara. Mugam. Ndi mono. Muta gare jana kulenda. Tianje send last mumbe. Ukora ziran tsirio, ubara ndi mia sapan jo mbara. Mia sapan pa kombe. Kwana na khorash. Nse ndo mishe ndo mishash. Ndo mishala lukushi ndo mishala lichu mono, ndo mishala musa imanyive. Mia sapan jo lam. Khanda khan. Khoi khala diwa mia ka sapan. Rosirita le amanyanya Muganga le la sundu la busi Muganga Indi Indi Lakini mwondo manye nani uyu Mwondo manye Muganga lo Busi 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 shena pia sundu la yo Common man, common normal Uwezu mwaga unga, ana mwaga ache unga Inu aa wama ni unga gani Swali ni unga gani Aso tene mwinda kwa kura wanga Muganga alimwaka unga, alimwaka unga gani Labda yasundu leisimiti basungu babola hey boss snacks unga wena para basundu busi muluya kamitu sundu busi ta muluya uwezi mwaka yasundu labusi arina no busi jabati asa yasundu labusi busi jabati ala chokini jabati ala sundu busi busi jabati kwa luke ushumu lakini muluya kamini yasundu busi ta alafu kureve kwa vano kuza ngasa jina shira mwana makitoku manjida sini lazima uireve mareve uireve mokutana Uyo, uauri na pome na isi mbakalo wenye mtaki, wenye uli sendi, ubiriboshio, pano maeva hanga, vanga hapa tiumbayo, pani sendi, vanda batachi, batachi kanga, na Europe yao sinuzi vanda baba manyo, vani te sendi, vani te kampuni, ni baba sio baba kula pome na baba baisi simbata, hapa tiumbayo kama mani ti kare muene, muana kana sio lupo pome, kalo pome ndo la loro kali soup, anayako samu muana loko bimbaya sana. Uyo, abugula ri na pome na aeda ti simbwa, kwa ni simbwa iriri, isimbwa iriri na. Isimbo ye, lu yesu ya tia, ne yara kano. Ogro man, we simbo shi chirashi. Enze meso, sinye wrong number. Niti sita tiyanje nende, a background. A background, yana kabaye, mwono shi, mwa mutiro kubanga nende, banga teriki, banga imbuaka, banga litolo siyo. Mungu wa mweke roya yate mali pema peponi. Litolo siyo yana kakota tare, nesu kona kaba striker. Neshe wala, Shimalabandu United FC of Schools under the Inaccreations Professionals. Kwa kuma mbiyo kwana? Raha, yaani hizi ni mwongo kukwosi, niti kusundu la kusiki. Mukangaluyo nwena, mukangaluyo ya sani mwishipala shiimbe na Kenya no, shiimbe nye, niku hundu manjo kwa kudita. Tangaso. Tuko na form, na form ni mumias nai. Matangaso, matangaso kwa sasita kama kaweza ikuli. December, oh, matangaso ta. Makotele, kutakuwa na burudani pub kubwa, litakalo no keshwa na msasini. Na umutambatele, mumias nai si. Okay. I got you. Mugamu, kumbo zilimu mias nai, tako batali yoko wa kumbo zilimu mias nai, kate ni paka. Upara, lakini nyasai, nyasai wali, kamondo hundu hawe yotwa. Mutanga sa chubo liboli, amaiza meso, akaba molo kama. Maya anza mende bize pati pati, night. Mumiasi night. Uziri kate ni paka, uparia manya kate ni paka tawe, lakini nasaye nibi. Shinda shivare moreti batanga si, kate ni paka, tarehe 28. Kunjira ni 500, nombere 700. Andipe 500, andika na 200, kwa hivyo ndi bianche mokari yomu. Nkeosa kalba shiere mokari yomu, nkeosa kalba nkaleme ndi mokari yomu ndi. Asupui kuri mposi, ifuru mune mutuka kuoko, nzuru mune vele anji bianchi, chikalo mbele miya sapa ya anji, tarashina nane shi, nenono. Kate ni pagani ya wanza kukora, lakini manji nempukula te picha pisi, kuri la zang, nenduli musite chove, umushira mwakuliza mapera, nika mnyole mushira unakoraki.
Salaza, Vesafranga San, Ninja Mira Pero San, Nakombo Kesteje. Goma, Lipo Wanjani, Basinjo, Tukacheze, Mumias Progressive Welfare Society, Wamekuandalia Brudani Bab Kubwa, Almarufu, Mumias Night, Tarechir Nanane, Mwizhua December, Mako 2018, Ndania Garden Park Hotel, Kwanzia Sakumina Mbili Gioni, Mpakache. Kingilio ni shilingi 500 tu. Njoo tujibambe na burudani nzito usiku kucha, tukifurahia vyakula vya kiasili. Mziki utapromoshwa live na Steve K. Hii ndio the biggest form ya 2018. Mumias Night, tarehe 28 mwezi wa Disemba mwaka huu, ndani ya Garden Park Hotel, kuanzia saa 12 jioni mpaka che. Kiingilio ni shilingi 500 pekee, yani 500 shillings bila change. Mumias Night, tarehe 28 mwezi wa Disemba mwaka huu, ndani ya Garden Park Hotel, kuanzia saa 12 jioni mpaka che.